Mwanangu wa pili niliponea chupuchupu kwa neema ya Mungu. Sasa naona kitu ilikuvamia wakati ukiwa na mwanao nini? Wa pili. Ilikuwa mtumishi mume wako nini? Toka mwanangu anamchumbia kwa kwenye huduma. Kwa kwenye huduma. Alikuwa chini ya mtu. Kwa chini ya mtu. Lakini alipokuwa akiendelea mbele, alikatisha tamaa. Kisha tamaa. Akawa chini ya mtumishi mwingine. Sawa. Lakini alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Sawa. Na tulikuwa tunajitoa sana. Lakini alikuwa anashia kuuliza. Sawa. Nimefika mahali nataka baada ya huduma kabisa. Nataka baada ya kusikia Mungu amen. Sawa. Hata sasa nimeona tu Mungu kumshawishi sana kwenda kanisani. Lakini hataki, japo Mungu amemfundisha mara nyingi sana. Kwamba usipotumikia utakufa. Na namna yake ya kufa Mungu alimuonyesha. Na akimtumikia ataishi vipi pia Mungu alimuonyesha. Lakini hataki kabisa kusikia kwa sababu alikata tamaa na mambo alipita. Nimefika mahali najiuliza maswali, kila kijaribu biashara inakufa. Kila kijaribu chochote kinakufa. Kwa hiyo nimebaki ninabeba mzigo mwenyewe niko na Mungu. Niko najiuliza sasa nini hatima yake? Na mimi nimefanya huduma nimemwambia Mungu muda, lakini kila nitaka kupiga hatua mahali fulani natokea watu. Kwa hiyo nimefika najiuliza nini maana yake? Sosi nini? Chanzo cha hapo ni nini? Ndio. Sasa mimi naona kesi. Sasa mimi ninatamani ungenielezea kile ambacho okay, ndio kitu kinakufanya unaumia, unakuwa unatembea una uchungu. Hicho. Sasa mimi naona wakati ukiwa na huyo mwanao, una mimba ya mwanao wapi? Unasema mzako ulikuwa kufa. Niliingia theater, walifanya operation. Baada ya ile operation, mtoto aliangalia tumboni, alikataa kutoka. Kwa hiyo mtoto alihangaika sana. Sasa nilikuwa ninaona ile mshikapoti. Walimvuta kwa nguvu, baadaye kuna baadhi ya mshipa imesonga, damu ilifika nyingi sana, kutegemea kama mtapona. Okay. Sasa Mungu alikuwa ameweka utumishi wako. Sawa? Na uanze kuitenda kazi. Lakini wakati ukiwa na mimba ya mwanao, kwa kesho nasema mnaga ikaja kamvaa baadaye akawa nakataliwa akasema baadaye, hiyo yote imetokana na kwa sababu ulipokuwa una ujauzito. Naona kuna hii roho ikuvamia. Nisamehe, nataka niseme kitu. Mimi kuna ubiri kule uoga, sipendi kutoa profess kama sijakamilisha kama ninataka. Nataka nifundishe tu, nataka nifundishe tu hiyo weekend. Lakini nilikuwa naendelea kuhubiri nikaona yeye anasinzia. Nakumbuka mwaka mmoja tukiwa pale juu. Ilikuwa kama hivi, leo Mungu anafanya kitu hapo na. Sawa? Nilikuwa na ubiri, nimejipanga nje nihubiri kitu fulani, sikumbuki kwa sababu nini. Lakini kuna mama alikuwa amekaa kanisani. Yule mama kumbe ana mwanae, wangapi nakumbuka yule mama ambaye alikuwa ana mtoto wake yuko Marashi. Afu kaomba kanisani, akafunguliwa, alikuwa amefungwa jela. Ile clip iko YouTube. Nikiwa na ubiri kama hivi na akafanya kama wewe unavyosungukao na sinjea. Unisamehe lakini nakwambia upole. Sasa nitamani nikiwa huko na nimwambie, wewe. Hata yeye pia nitamani nifanye. Nikasema niende kuhubiri, nasema jamani nilikuwa kusema, nilikuwa nataka kusogea. Nitamani kama vile nini? Maana yake sasa ndio jasho. Ndio jasho. Ndio anakuomba kwa sio mbaya, ndio. Yaani kumbe shetani anafanya kitu kibaya. Kwa sababu nimekuja na mgusa na nasikia roho Mungu ananiambia, simwache hivi. Simlika baba na roho kuna naye. Sasa Mungu yeye alikuleta kusudi ya hiki. Yesu unajua? Unaona? Sasa Mungu amekuleta, mimi nikaongea ni mgeni. Na leo kusema kweli ndio leo siku pale. Mama kanaambia hapo kwa sababu mazingira yalikuwa bado hayakaa vizuri. Kwa tumeishia kujenga kule kujazika. Hapo kwa kujenga hapo. Tumepiga bati wiki hii. Bati pale tumezima na huko tumeenda na umeme. Piga Yesu makofi. Na tunapoelekea hata hivi nazungumza. Kuna wakati huu mguu unaona unaoshika huo unakupaza ili eneo.
Hadi unashangaa tu mguu unafanya unakung'ang'ania. Sasa ninaona katika ulimwengu ukiwa na mimba ya pili, mahali mlipokuwa mnakaa, mlikuwa mnaomba wenyewe. Amen. Ninyi ndio mlikuwa mnafanya waombaji pale. Ile nguvu kwa mtaa. Anakupa neema. Anakupeni kibali. Naona katika ulimwengu wale kwa nyumba ambao mlikuwa mnaishi sasa, kuna yani nyumba lakini imezungukwa na nyumba. Sasa adui akapanda watu kwa pembe nne. Wakati huo ulikuwa nakaa sio nyumba peke yako, yani sio mahala. Sio kama tulikuwa tunazunguka na nyumba. Ndivyo tulikuwa nakaa. Katika nini ya nyumba nini. Sasa adui mlikuwa mmeshamzingira na kwa viwango vikubwa. Wote mlikuwa mnaomba Baba. Adui akakuvaa wewe kwa njia. Samia, lakini nataka kufungulia Bwana kusaidia. Alipokuvaa bado ilikuwa ngumu kwa sababu bado kuna neema ya Mungu ilikuwa upande wenu. Akirudi mume wako mnaomba na wewe unaomba kidogo na wala, lakini jamaa wako anaendelea kuomba. Baadaye ikabidi watafute namna wa kutengenezea vizingiti 4. Wakaanza kupanga watu ambao wamewazunguka. Nyinyi kwa na wakawa wanajua kama muda wenu wa muombe ni muda fulani. Formula ya kwa Mungu, usijipangie muda wa kuomba. Sawa? Roho Mtakatifu huaga na kusukumaga toka kwa barabara, unasikia rata kapasa kapa. Wakati unapaka hiyo kitu. Unasikia tu uko kwa ndara, unasikia nini? Unasikia omba. Yaani umekaa nyumbani, ulikuwa unaosha vyombo, unasikia tu. Unasikia kama vile ng'ombe. Kanuni ya Mungu ndio iko hivyo. Sasa ukienda mtaa ambao